pesa yako, ni maamuzi yako, lakini nataka nikuulize maswali hapa. Unapoenda kununua maeneo, unanunua kiwanja na nini, vingine bei rahisi, nani ana hold the title to those plots of land? Ni nani ana umiliki kisheria wa hilo eneo? Lazima ujiulize maswali kama haya. Nyumba unazoziona mbalimbali, zipo ramani. Je, hizo nyumba mpangilio wake, sio kwa unakoenda kununua nyumba sehemu mbalimbali, zinaendana na ramani ambazo ziko kwenye mamlaka husika? Nakwambia mambo ili uwe mwangalifu sana, kwa sababu unanunua maeneo kwa ajili ya makazi, unanunua maeneo kwa ajili ya makazi. Vipi kuhusu zahanati? Wapi zahanati itajengwa? Wapi shule itajengwa? Wapi viwanja vya michezo vitajengwa? Wapi barabara zitapita? Tunakuja kushtuka, nyumba zimejaa kila mahali, hamna hata sehemu ya kupita. Fire truck haiwezi kupita kwenda kuzima moto. Zahanati utajenga wapi? Shule utajenga wapi? Na nini utajenga wapi? Ndio maana nikakuuliza, mpangilio wote mbovu unaoona wa nyumba hauendani na ramani ambazo mamlaka zinazo. Kwa lazima kuna maswali ujiulize. Kuna watu wengine anapaki gari sehemu, analipia kwa siku, anatembea kwa miguu, anamalizia kwenda nyumbani kwake. Inatokana na mpangilio mbovu ambao nakwambia. Kuna mtu ana nyumba nzuri ya kupangisha, lakini apate wapangaji wana magari, ana yadi kubwa, lakini sasa wataingiaje kufikia kwenye hiyo nyumba? Hakuna barabara. Kuna mambo kadha wa kadha ya kuzingatia unaponunua maeneo. Zipo fedha ambazo wakati mtu ananunua eneo zinaweza zikaenda kwenye serikali ya mtaa. Kuna mambo hayahitaji serikali kuu itume pesa. Maana yake anaweza kuna shida ya maji, wakachukua wataalamu wakaja wakapima sehemu, kwamba tuna pesa zetu sisi, tunaweza tukachimba kisima hapa, tafute wataalamu wapime waangalie. Wakachimbiwa kisima, wakapata maji kupitia zile fedha. Kusiwepo na hali ya kubagain kwamba nipunguzie basi mwenyekiti, mtendaji na ni kama kiwanja kinauzwa milioni 20, 10% inaenda kwenye ofisi ya kijiji. Hizo pesa zikija kukusanywa, nyumba tunazoziona nyingi zinajengwa na nini, kuna matatizo yanaweza katatuliwa ngazi ya kijiji. Shida ya maji, visima vikachimbwa kwa hela hiyo. Nilikuwa nakupa tu picha ili uelewe kwamba kununua kiwanja ni swala moja, lakini matatizo yanakuja kuibuka baadaye, hata ya kubomolewa, sio ya kufanywa nini, kwamba hapa ilikuwa nafasi ya wazi na nini, ni swala lingine ambalo linakuhitaji wewe uingie gharama ya kulipia. Hiyo gharama unayoingia ni ya kujua, ili upate umiliki, upate hiyo title, ujue kwamba niko sehemu sahihi, ili uache kukimbilia sehemu za bei rahisi